Claude, tibia, chunga mbele ni kwambi. Mimi nikuwa nisha kukana na sarap. Mimi nikana na sarap, mumu na kukona vile sarap. Mina mkarisha mbapasi tu nalala mumpashila. Iko profili goji la profili droit. Wanaba na leta njiba la o, mina kwa mbeba sarap. Mwaji savete mutafikia huko. Baba, mia zile upaka nilandia tu bia bunga sema o. Mie nuna toka na sementi. Mwana, mwe mwenezi kwa na buloji. Siki susienu, mwana tafuta ni kufata leo mkwa mbebe mangoya. Mkwa ita mienea. Tena nasema kama unashinda kukana kwa shela. Utaenda kukana kwa Michelle Gracias. Mita murudisha. Mista wezana tena nae. Nae umurudisha. Aba hibu nena bendae kumasoma. Muta maka mkache. No, papa. Kumasoma udemandake mambo wa bunene wala bukonde. Ni mwanamuke eko bezo na ye ya edukasyon. Papa, kama utamaka mudize, mwandikisha. Ok, minenda kisugu ya semo unatoka na semega kwa ya mamba ina abia wache. Jena ushikie kwa kili. Ikwe ya kwanza na ya mwishu. Unishimamisha kunyonesha mambo wa mpumbafu. Na wanza kutoka.